Tunatakiwa kulipa. Lazima hiyo vitu yako itashukuliwa, itauzwa. Si ndio hiyo sheria ya serikali? Kwa hivyo hakuna haja na ile laini ya kufanya kazi hiyo iko. Hakuna mambo ya ati kuharibia wale wengine majina na nini hivi na vile, na hiyo sio kweli. Na watu wanajua hawasemi kweli, wanataka tu kusema ndio wasikike ati wanataja majina na makampuni. Walipe, si, walipe nini hii hiyo. Father Papu alikuja kwangu na akaniuliza niwasaidie kujenga kanisa, na akanionyesha ile kanisa ilikuwa hapa ya Matobe, na mimi nikamwambia tutasaidiana, na nikauliza marafiki wangu, na tukaendesha kazi.